Hongera sana kwa ushindi huo. Na mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano dunia ya mwaka 2022 mbio za mita 5000 Jacob Krop alimaliza katika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya Budapest. Krop aliandikisha muda wa dakika 13 sekunde 12.28 na kutoa shaba nyuma ya bingwa mtetezi Jacob Ingerston wa Norway na Mohamed Kato Hispania ambao walimaliza katika nafasi ya kwanza na pili mtawalia. I'm so happy. Yeah. How difficult was the heat running out there? It was difficult, but it was tactical. Yeah. But it seems it's not difficult. Yeah. Were you glad it was a tactical, slower race? Sorry? Were you happy that it went slow, that the pace was slower? No. I was not happy when the pace was slow because I've normally run the faster races, the slow races I don't like, and I'm happy when the race was so hard. So, yeah. Did you think you had a shot to beat Ingebrigtsen on the last lap? Did you think you had a chance to beat Ingebrigtsen on the last lap? I hoped to beat Ingebrigtsen in the last lap. The timing was, I did not make a time, good time. You did not? Sorry, could you repeat that? I did not make a good time. Na hatimaye Hussein Mohamed ambaye ni mwanzilishi wa soka ya vijana ya